بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وكبرياء سلطانه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد، معاشر الإخوة والأخوات، تحية طيبة مباركة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تنيدليا ندرسيتو يا مامبو يا زكا ambayo kwamba tumeanza jana kwa amri ya admin wetu, na kama nilivyokuambia ni kwamba hii zaka ina vipengele vingi, lakini tunajaribu inshallah tuende katika yale mambo kwamba ni muhimu tu. Na tulianza na zaka ya wanyama, na bidhabti hasa tulianza na zaka ya mbuzi na kondoo. Kwa hivyo nakumbusha tena kwanza kwamba hukumu ya mbuzi na kondoo ni sawa sawa. Halafu nakumbusha jambo nyingine kwamba watu wasije kadhania kwamba anayetoa zaka ni tajiri tu. Anayetoa zaka ni mtu ambaye kwamba anacho kiwango cha zaka na kimepitiwa na muda maalum unaoni mwaka mmoja. Kwa hivyo hata economic 2000 riale pia utatoa zaka, Kwa hivyo ilikuwa leo tuende katika zaka, katika sehemu ya pili, sehemu ya ngamia na ng'ombe. Inshallah mambo ya dhahabu na pesa atakuja baadaye. Lakini kwanza tuanze hapa hapa kidogo, tumalizie masuala ya mbuzi na kondoo. Kwanza kuna aina ya wanyama hawa, masuala ya kwanza nikwenda haraka haraka tu. Aina wengine wanyama hawa haifai kutoa zaka. Usije kutafuta mbuzi zee ukatoa zaka. Au kondoo zee ukatoa zaka. Hili halitakiwi, ingawa hajakubaliana wako na vioni wa kibadhi ya zamani, wanaona kwamba inajuzu kutoa huyo mbuzi mzee ikiwa hana kasoro. Lakini kuepuka ni bora madamu jambo lichokuwa na khilafu, hususan ukizingatia kwamba imekuja katika baadhi ya riwaya. Nadhania ni riwaya ya Saidina Umar radhiallahu ta'ala kwamba mtu asitoe mbuzi harima, ile ambayo kwamba ameshakuwa mzee, wala dhata awar, wala ambayo kwamba ana chongo. Kwa hivyo mbuzi mwingine ni huyo ambaye kwamba ana chongo au kondoo mwenye chongo, na tabia mnyama yote sio mbuzi tu. Mnyama wote ambao kama ni namna hiyo wazee mwenye chongo hutaki kutoa zaka. Wengine ni mbuzi ambaye kwamba au wanyama ambao kwamba mekonda sana, mekonda sana. Tabani hao pia hawataki kutoa zaka. Lakini sasa kuna masuala hapa yanatofautiana na vioni. Je, ikitokea kwamba mtu ndio ana mbuzi wote wamekonda au kondoo wote wamekonda, vipi itakuwa zaka yake huyo mtu atoa namna gani? Kuna kauli nyingi. Wengine wanasema kwamba atatoa katika wale wale atachagua yule ambaye kwamba ni bora zaidi. Kama mfano amekonda sana au wagonjwa au wote wana kasoro, atatoa hilo kwa hajambo ndio atatoa zaka. Kauli ya kwanza hiyo. Wengine wanaona kwamba atachukua mmoja yote tu katika wale. Mfahamiane. Na wengine wanaona kwamba atakalifishwa anunue mbuzi aliyeko mzuri. Na wengine wameona kwamba atakalifishwa anunue hata ikipelekea mbuzi mzuri, hata ikipelekea kwamba yule mbuzi mzuri alompata ni ghali zaidi kushinda mbuzi wake wote wale. Hivyo ndivyo wanavyoona wanavyoona. Kauli zao tofauti hakukubaliana katika masuala haya. Lakini mimi kama niko mwanachuoni ningechagua kauli hiyo kwamba achague yule ambaye kwamba ni afadhali katika wale wale. Kwa sababu huyu mtu anatolea zaka, mali hii ndio mali yake anayotolea zaka hii hapa. Kwa hivyo kumkalifisha kwambia kanunue mbuzi mwingine ambaye kwamba hata haitapelekea mpaka ajapo mbuzi wote wale yule gharama yao ya yule gharama ni ghali zaidi kushinda hawa, itakuwa mtu ni kumtia hasara kwa kitu ambacho kwamba hanacho. Mimi ningekuwa na elimu nikichagua hiyo kauli kwamba achague mbora wao katika wale wale walikuwa nao. Taban hiyo ni kauli moja ya wanavioni. Anayependa kutendea kazi kauli hiyo atatendea kazi, kwa sababu mwenye kutafuta kaufuata kauli ya wanavioni hapotei. Halafu kuna masuala nyingine. Sikizeni hizi masala hii. Wengine wafuga mbuzi, hasa hapa wao wanapenda kufuga mbuzi. Mbuzi na kondoo kama nilikwambia ni kitu kimoja. Kwa hivyo ikiwa una mbuzi, kwa mfano una mbuzi 10, una na kondoo 20, una na kondoo 30,
hawa tayari ni 40. Usubiri mpaka mbuzi kafika 40 na kondoo kafika 40. Ah. Kiwango cha mbuzi inaanzia 40 kama nilivyosema. Kwa hivyo ikiwa na mbuzi wako 10 unaona kondoo 30, 40 tayari. Mfahamiane? Una mbuzi 100 na kondoo 20 tayari 120 hiyo. Kiwango cha pili hicho kishafika. Kwa hivyo unaongezea. Isipokuwa tu kumetokea hilafu yanavyoni. Je, ikiwa itakuwa hali kama hiyo, hali ya kuunganisha mbuzi na kondoo kwa mfano, zaka itatoka wapi? Itatoka katika mbuzi na kondoo au vipi? Wengine wanasema kwamba atachukua idadi kubwa. Kwa mfano una mbuzi 30 na una kondoo 10, kwa hivyo utatoa zaka katika mbuzi. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili ni kwamba utachukua kwa mujibu wa asilimia. Taban hii ina maana mbuzi wanapokuwa wengi. Mfahamiane, wanapokuwa wengi kuanzia 100, 200 na 1 huko na 400 na kuendelea huko. Kwa sababu wakiwa 40 huwezi kuchukua asilimia. Kwa sababu lazima uchukue mbuzi ni mmoja tu. Lakini wakiwa wengi ndio utaangalia asilimia. Kauli nyingine. Mfahamiane, kwa mfano uchukue una mbuzi 400. Una mbuzi 400 na una kondoo 100. Hao ni 500 hapo, chukua. Kwa hivyo utatoa kondoo mmoja katika 100 na utatoa mbuzi wa 4 katika wale 400. Hii kauli ya pili, na wengine wanaona kwamba hii ndio kauli sahihi zaidi. Masala mengine ni masala ya ushirika. Pengine mimi niko na mwenzangu tumeshirikiana katika masala ya kufuga mbuzi au kondoo. Au wanyama wote wale. Lakini mimi mbuzi wangu peke yangu hawafiki idadi ya zaka nilikuwa nayo katika ile shirika. Lakini tukichanganya na mwenzangu tayari inafika zaka. Kwa hivyo watatolewa zaka. Ingawa masala hii na khilafu ushirika umekuthibiti katika hadithi. Hakuna mshkila, mshkila. Mtume sallam kasema wala yajma' baina muftaraq wala yufarraq baina mujtama', baina mujtama'. Kwamba wale ambao kwamba la yajma' baina muftaraq wala yufarraq baina mujtama'. Mbuzi ikiwa hasha sadaka. Mbuzi wakiwa wako pamoja, mtu anamiliki pamoja, basi yani wako katika zizi moja, usije uka separate yani. Uka tofautisha hawa na huko kwa sababu kukimbia nini zaka. Mfahamiane? Na kama wako mbalimbali pia huchanganyi vile vile. Lakini akasema ma kana min khalitain fa innahuma tarji'ani bainahuma bisawiyya. Ikiwa mbuzi kuna watu wawili sasa. Watu wawili wameshirikiana katika kufuga mbuzi, basi hao inakuwa wote wanarejea sawa sawa, kwa maana toa zaka atatoa pamoja, yote atatoa zaka pamoja. Sasa hapa wanavyoona wameweka mambo matatu. Tunachukua fatwa tu inakwenda hapa zama hizi, lakini kama nikwambieni katika madhehebu kuna kauli nyingi madhehebu tofauti yani. Wanakubaliana kwamba wakishirikiana basi inakuwa zaka inawajibikia madamu kiongo kishafika. Lakini wakati gani unakuwa unazingatiwa kwamba ni ushirikiano tayari? Hilo lina khilafu na mstakilizia hiyo sasa hivi. Fatwa inakwenda hapa ni kwamba ikiwa kushirikiana kwenu ni yani wanyama wenu wanalala pamoja, mnachunga pamoja, mnakamua maziwa pamoja, pala pamoja, basi hao tayari mshirikiana. Kwa hivyo hapo zaka itakuwajibikieni. Hata ikiwa wanyama wa mtu mmoja peke yake hawatoshi, hawakufikia kiwango cha zaka. Kwa mfano mimi nimeshirikiana mimi na mtu mwenzangu, mimi na mbuzi 20 hawatoshi kwa zaka. Lakini na mwenzangu ana 20 tayari zaka tayari. 40 ya. Madamu tuko pamoja. Nimefahamiana? Ni sawa tu ikiwa ushirikiano huu ni kwamba mmeshirikiana, kwamba mmewachanganya wote, mko kama ni wa mtu mmoja au kila mmoja wake anawajua, lakini mnafanya hayo ndio kwambieni, kwamba wanalala pamoja, mnachunga pamoja, kama mwazimu na kama mmoja pala, basi hawa tayari ni ushirikiano huu kwa mujibu wa fatwa ambayo kwamba inakwenda sasa hivi. Hayo ni masala mengine. Masala mengine inaweza kutokea mtu mbuzi akawa na mbuzi, lakini mbuzi wale hakufuga kwa sababu ni mbuzi wa biashara. Mfano nimeweka mbuzi wangu wa biashara. Tutakuuza.
Sasa mbuzi ya biashara kitatazama pale yale mbuzi ya biashara ikifika muda wake. Wanaweza kawa mbuzi wale wamefika kiwango cha kutolewa zaka ya biashara na halikadhalika wamefika kiwango cha zaka ya kawaida. Hivyo mtu anaweza ikawa mbuzi wake tamani tufika hapo kidogo ilikuwa tunatabu. Inaweza ikawa ile mtu tulikuwa masala mbuzi ya biashara. Mbuzi ya biashara nani? Mbuzi ya biashara au kondoo ya biashara au wanyama wote wa biashara watatazamwa kiwango gani umefika. Inawezekana ikawa mbuzi wako umefika kiwango cha zaka ya mbuzi tu, kwa mfano na mbuzi 40, lakini kiwango cha biashara tujalie hakufika, yani hawana thamani ya gramu 85 za dhahabu. Tumefahamiana eh? Hawana thamani hiyo kwa mbuzi. Kwa hivyo hapa utatoa zaka ya wanyama basi, kwa sababu umefika kiwango cha gani? Umefika kiwango mbuzi wa biashara eh? Umefika kiwango cha nini? Kiwango cha zaka ya wanyama, lakini hawakufika kiwango cha zaka ya biashara. Hali ya pili, iwe mbuzi wako au kondoo wako au wanyama wako umefika kiwango cha nini? Kiwango cha zaka ya biashara, lakini hawakufika kiwango cha zaka ya wanyama. Kwa mfano na mbuzi 30, lakini mbuzi 30 kiwango chake cha katika kiwango chake cha pesa ukiwauza ni sawa sawa na gramu 85 za dhahabu. Kwa hivyo ina maana tayari hawa washafika kiwango cha biashara. Kwa hivyo hapa nitatoa zaka ya biashara. Je, umefahamiana hapo? Narudia tena. Hali ya kwanza, na mbuzi wangu au kondoo wangu au wanyama wangu wote kwa ajili ya biashara. Kiwango chao wale wanyama, idadi yao haikufika zaka ya wanyama, na mbuzi 30 au kondoo 30, bado sitoi zaka ya wanyama hapa. Lakini kondoo 30 hawa nikiwauza napata gramu 85, gramu sasa pesa ambazo kama ni sawa sawa na gramu 85 ya dhahabu na kwenda juu. Kwa hivyo hawa tayari zaka nitatoa zaka ya biashara, sitotoa zaka ya wanyama. Mfahamia na ikuwa nitapiga hesabu, wanyama wangu hawa ni bei gani? Hawa wanyama wangu hawa ni riale 2000. Kwa hivyo nitatoa riale 50 zaka yao. Hali ya pili, iwe wanyama hawa wamefika kiwango cha nini? Wanyama biashara wamefika kiwango cha zaka ya wanyama. Mfahamiane, yani na mbuzi 40 au 50 au 60 kwa biashara. Kwa biashara. Lakini mbuzi hawa kwa biashara 50 na 60 nikiwauza sipati pesa ambazo kwamba ni sawa sawa na gramu 85 ya dhahabu na kwenda juu. Kwa hivyo hapa zaka ya biashara haijaniwajibikia mpaka atakapokuona kiwango hicho pesa yao ni sawa sawa na gramu 85 za dhahabu na kwenda juu. Mfahamiane? Kwa hivyo nitatoa, madamu kiwango cha zaka ya wanyama kimefika, nitatoa zaka ya wanyama tu, sitotoa zaka ya biashara. Hiyo hali ya pili. Hiyo hali ya tatu, kwamba wanyama yako kiwango cha biashara, zaka ya biashara imefika, na hali kadhalika wakati huo huo wanyama hao wamefika idadi ya zaka umefika idadi ya zaka ya wanyama, na kondoo 100 au mbuzi 100 na kuendelea. Umefahamiane? Zaka ya biashara hapo tayari, na zaka kama nikiuza pia napata pesa zaidi ya gramu 85 au 85 kwenda juu. Je, hapa nitafanya, nitatoa zaka ya biashara au nitatoa zaka ya wanyama? Fatwa ya maulama wetu wawili wa zama hizi, maimamu wetu wawili, Imam Sa'id bin Mabruk al-Qanubi na Imam Ahmed bin Hamid al-Khalili, wanaona kwamba utatoa zaka ya biashara tu. Wanyama wako ilikuwa ni kwa lengo la biashara, wamenunua mwenyewe, nataka kuuza.
Kwa hivyo hayo ni masala mengine vile vile ambayo kwamba ni muhimu kuyajua. Nilikuwa nataka pia leo tuingie katika mambo ya zaka ya ngamia na mbuzi na ngombe, lakini naona hayo tuliyozungumzia inatosha. Kwa hivyo inshallah zaka inafuatia kesho vile leo nzima tazungumzia masuala ya wanyama wengine waliobakia, ni mbuzi, ni ngombe na ngamia. Taban hawa zaka yao sawa sawa katika madhhabi baadhi, lakini masuni wao wana kauli nyingine kuhusu zaka ya ngombe. Zaka ngamia hawatofautiani. Zaka ngombe kuna khilafu. إن شاء الله تتكلم زكاة رجال حين وزيمة. أقول ما قد سمعتموه وأستغفر الله العظيم لي ولكم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. شيخ صوافي، شيخ صوافي، شيخ صوافي هكا يقول لنا. Naam shekhe, nakusikia shekhe. Basi zima, nikimaliza tu zima tukio YouTube, nikimaliza tu. Tayari. Haya, ndio nakwambia subiri mpaka nikwambie, okay, nimeshamaliza wazima kwa sababu inakuwa tunaye kusema sema baadaye. Haya, sasa wape ukumbi kidogo wafungulie mwenye maswali yake tumsikilize.